uhusiano ya jamii ya Waluya na jamii ya Wajaluo imekuwa tangu wakati wa Masinde Muliro. Tumekuwa pamoja, tumeoana, tumekuwa mashemeji, tumesimama na nyinyi, aswa sisi Waluya tumesimama na nyinyi wakati nyinyi mnataka uongozi. Nakumbuka in 2002 wakati Raila alisema Kibaki tosha na Musalia akasema Uhuru tosha, sisi hata tukusikia Musalia Mudavadi wetu, tulisikia Raila Odinga, tukasema tunatembea na wewe kwa ile NAK. In 2007 sisi tukakuja tukasema tunasimama na baba, na tukasimama na baba wakati waliibia baba kura, sisi ndio tulichoma tairi mingi sana hata kuliko nyinyi hapa kwenye. Sisi tukasimama na baba 2013 wakati ndugu yetu na baba yetu mkubwa Musalia Mudavadi aliona kwamba yeye haifai akuwe kwa chama moja na Raila, akaenda kusimama kando na Raila akasimama. Bado Western Province ile ya kitambo ilipigia Raila kura, haikupigia Mudavadi kura. Tukasimama tena na baba in 2017 wakati tunaona baba amesema kwamba risasi imebaki moja na hiyo ndio wakati yake ya mwisho, tukaambia msali hata kama unatosha wewe ngoja tena, tukasimama na baba. Sasa mandugu zangu, 2022 risasi mlikuwa nayo moja, mkapiga ikapiga nusu. Mimi ningependa kuomba, ukiona mchezaji anacheza vizuri, mchezaji anachenga kabisa, anapiga mpira inagonga post, anafunga bao wanasema ni offside, hawahesabu kile kitu mnafanya kama wewe ni coach. Hapana, anza kutukana wewe mchezaji ati ana bahati mbaya. Huyo mchezaji nafaa heshimiwe vile sisi tunaheshimu bado Raila Amolo Odinga, lakini wewe kama coach inafaa ufanye substitute, useme wewe mchezaji kuja kumzika hapa kidogo, wacha tuweke mwingine tuone kama atafunga. Sisi tumepiga hesabu vizuri, sisi kama makoach wananchi tumeona Raila anaheshimika vizuri Kenya nzima na hako na watu, lakini kufunga bao ndio hawezi funga. Tungependa tuombe akuje tu apumzishwe kidogo kwa bench, tuweke hapo Musalia Mudavadi yule ambaye anaweza funga bao dakika la mwisho. Kama ninaomba bwana, na tumeomba ama naongea vibaya? Mtu akiomba naongea vibaya kweli? So sisi tunaomba tafadhali, kama marafiki zenu, kama majirani zenu, ikifika 2022 tafadhali pia nyinyi msimame na sisi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaunga mkono hiyo? Lakini msidanganye mimi, mwinue mkono alafu mnimwage.